zamu yako itafika utafurahi. Japo leo mambo ni magumu. Haya basi. Tumepata jawabu. Tumepata jawabu. Huyu mtu hela yake yote. Akaunti zake zote. Yale magari, nyumba zake zimekuwa zako. Lakini sasa tu kuna dawa hapa. Wamenipatia kabisa. Dawa hii. Pokea. Pokea. Na mkono kumoto. Mkono kumoto. Changanya kwa. Timu kwa pamoja. Haya. Haya basi. Dawa hii ina masharti. Masharti mkiyakosea, vitawarudia wenyewe. Lakini hata hivyo, mkikosea, mna fursa kurudi kwa mganga tembele au atengeze. Saa 9 usiku, mumwage hapo kwenye huo mlango. Muhakikishe yeye ndo atakayetangulia kufika. Mkitangulia nyinyi, itawarama nyinyi. Kwa hivyo basi, ndani ya siku saba mtakuwa mmepata jawabu lenu kabisa. Atakuwa ameisha kabisa, atakuwa yeye kuangalia tu. Na kuhusika kwenda kukona wapia. Mahali ya kwa mewachia, kila kitu kutakuwa kwenu kiko sawa. Haya basi. Haya, simameni, simameni. Simameni, simameni. Haya, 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 ya mwisho kumkupatia Travis. Saa 8:00.